Yes tajiri, kwa mara nyingine tena na siku nyingine tena, leo nakuletea biashara hii hapa kama unavyoiona mbele yako. Hii biashara bwana inauzwa milioni 35. Bwana, milioni 35, namiliki nyumba safi kama unavyoona, ipo kwenye mtaa mzuri kabisa. Na hapa ni Mbagara Chamanzi. Mbagara Chamanzi Magengeni, ni jirani kabisa na stendi. Bwana, hii nyumba ina vyumba vitatu vya kulala. Kimoja ni master bedroom, kama unavyoona mazingira ndani ya fence, nyumba bado mpya kabisa, imekamilika kwa kila kitu. Wewe ni kununua na kuhamia tu, mdau wangu, kwa thamani ya shilingi milioni 35. Bwana, hii nyumba ipo Mbagara Chamanzi Magengeni, haiko mbali kabisa na stendi ya daladala. Kutoka hapa kwenda stendi ni mwendo wa dakika 10 tu kwa mguu.